Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Ningependa kuwakaribisha wana CMA watutumbuize kwa nyimbo ama kwa wimbo wao. Na baada ya hapo tutaweza kupatiana trophy na certificate ambayo tulishinda kwa Father Simon. Asanteni, karibuni. Mashindano tuliweza kuwa number 2 at the deanery level, and we thank God. And so to present the trophy to the father, moderator and our teacher. Thank you.
Ningependa kuwashukuru sana wanaume wa CMA. They actually did us proud. Those are some of the members. There were very many and I was really impressed. And I want to say we are very grateful to you and even to God. And we can see now the vibrancy of the CMA group within the church. Tuwapigie makofi tena. Na tuendelea vile vile kualika wengi muweze kujiunga nasi kwa sababu tutaweza kufanya kazi ya Mungu kwa njia mwafaka zaidi kwa manufaa ya wengi na vile vile kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Santeni sana.